Shikamo mzee. Malaba, ujambo mjukuu wangu. Ujambo aseza hapa. Salama mjukuu wangu. Habari za dada? Nzuri kabisa mzee. Tupo mjukuu wangu. Nzuri aseza, nimetoka kule nafika hapa na kuta unasikiliza vitu vyako. Mjukuu wangu, nipo peke yangu saa hii sasa hapa, nikaona acha nikumbusie enzi zangu bwana. Enzi zako. Enzi zangu bwana, hii misingi tulikuwa tunacheza sisi, acha kabisa. Kweli mzee? Wewe acha kabisa, sasa nyinyi saa hii mnacheza nyinyi, kwa ni misingi. Hii ndio ilikuwa misingi sasa bwana. Mzee, mwamka unionyeshe hapo. Utaweza? Nitaweza, sindakuwa na kuangalia hapo. Ngoja nikuonyeshe wewe bana. Ngoja tulia. Ngoja niamke taratibu. Miguu yenyewe imeisha hii mjukuu wangu. Taratibu, ngoja nione. Ngoja nikuonyeshe. Ushanguo.